kinyesi chake ni kama kile pale kama chaki vile ambao ukishika kama unga. Kwa mfupa uwezi kutoka kwa siku moja siku mbili ukaisha. Na maana unachukua kama kwenye wiki moja. Kwa mamba hata mtoni hali kila siku. So guys, I'm still here and this is another place of a crocodile, and as you can see there's a mixture crocodile, females and males, and all of them they are grown. And but in this place this crocodile is a big one. He is 25 years old, a crocodile. Yeah, and he is it's a male crocodile. Take a look. Even this crocodile, it's a male crocodile. See? See? So poised.